Jambo la mwisho watu wangu, wacha nikueleze. Nairobi hii hakuna njaa ya Mjaluo tofauti na ya Mkikuyu. Hakuna ukosefu ya maji ya Wakamba tofauti na ya Wakisii. Hakuna pothole ya Wajaluo. Mimi uhubiri siasa safi. Lazima tukae pamoja kama mandugu. Tufanye kazi yetu kwa amani. Na mji wetu wa Nairobi, mji wetu wa Nairobi hautafuti governor Mkikuyu ama governor Mluya ama governor Mkisii ama governor Mkamba, inatafuta governor wa Nairobi ambaye ataangalia kila mtu.